Vipi traders, karibuni sana MPG Forex. Leo tutazungumzia currency pair. Currency pair kama currency pair, kumbuka kwamba tunavyo trade, tuna trade currency zidi ya currency. So tutazungumzia currency pair na ina maana gani kwenye Forex. Currency pair tunasema kwamba inakuwa na muunganiko wa pair mbili ambazo ni currency za nchi mbili tofauti. Kwa mfano tunakuwa tuna GBP USD. Hii ni pair moja ya GBP USD. So maana ya pair ni kwamba tunakuwa na currency za nchi mbili tofauti, tunakuwa na pesa za nchi mbili tofauti. Let's take an example. Kwa mfano tunakuwa tuna pesa A. Tuchukulie mfano wa pesa A na pesa B. Pesa A na B. Hizi ni pesa za nchi mbili tofauti. So tunasema kwamba pesa A tunaicompare au tunaifananisha, tunailinganisha thamani dhidi ya pesa B. Hiyo ndo maana ya currency pair. Kwamba hapo sasa ndo tunaposema kwamba pesa A tunachukulia mfano ni USD na pesa B ni GBP. So tunavyokuwa tunasema currency pair, tunamaanisha kwamba pesa B tunailinganisha thamani dhidi ya pesa A. Kwa maana nyingine ni kwamba unatakiwa uwe na pesa B ngapi ili uweze kununua pesa A. Kwa mfano tuchukulie TZS USD. Hii ni pair ya Tanzania shilling versus USD. So hii pair ina maana kwamba USD unatakiwa uwe na USD ngapi ili kuweza kuinunua Tanzanian shillings. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi Tanzania shilingi 2400 ni sawa na dola moja. Kwa hiyo hapa tunapata majibu kwamba unatakiwa uwe na USD moja ili kuweza kununua Tanzanian shillings ya shilingi 2400. Kwa hiyo hii pesa B, unatakiwa uwe na pesa B ngapi ili kuweza kuinunua pesa A. Ndo currency pair tunavyozitafsiri kwenye forex market. Kwa hiyo pair inakuwa inabeba currency za nchi mbili tofauti zenye thamani mbili tofauti. Alafu tunaicompare pesa ya pili au thamani ya nchi ya pili dhidi ya thamani ya nchi ya kwanza. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kama ni pair ya GBP against USD, tunasema kwamba unatakiwa uwe na USD ngapi kuweza kuinunua GBP. Kama ni pair ya JPY against GBP, unatakiwa uwe na GBP ngapi kuweza kuinunua JPY. Kama ni pair ya Kenyan shillings versus US dollar, unatakiwa uwe na US dollar ngapi kuweza kuinunua shilingi ya Kenya. Kwa hivyo ndo tafsiri ya forex kuhusiana na pair. Pair ndo tunavyozitafsiri hivyo kwamba tunaicompare hii currency ya pili dhidi ya currency ya kwanza. Na pair inabeba currency mbili ambazo zinakuwa zina thamani mbili tofauti, na tuna compare sasa thamani ya nchi ya pili dhidi ya thamani ya nchi ya kwanza. Kwa hiyo tutaangalia pale kama ni pair ya USD JPY. Kama ni USD JPY tunafanya hivyo kwamba tunaangalia thamani ya JPY Japanese yen dhidi ya thamani ya USD, kwamba unatakiwa uwe na Japanese yen kiasi gani ili kuweza kuinunua US dollar. Hiyo ndo maana ya currency pair kwenye forex market.